Kwa muda mrefu nchi ya Gabon imetawaliwa na familia moja kwa zaidi ya miaka 55 kati ya miaka 63 tangu ilipopata uhuru kutoka kwa Ufaransa mwaka 1960. Wananchi wa taifa la Gabon wameongozwa na kupitishwa katika maisha ya uongozi chini ya familia ya Bongo kwa muda mrefu sana. Ni familia inayojua jinsi ya kung'ang'ania mamlaka na madaraka, na ni familia inayojua kuchuna mpaka mfupa. Mapinduzi ya Jumatano ya tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2023 ni ya pili ambayo Ali Bongo amekumbana nayo wakati wa urais wake. Kwa kifupi, uongozi na itikadi za Rais Ali Bongo Ondimba kwa njia nyingi umefuata mapito yale yale kama marehemu babake ambaye aling'ang'ania kwenye kiti cha uraisi kwa miaka 42 mfululizo. Hapo nyuma Omari Bongo ambaye ni baba yake Rais Ali Bongo alichukua madaraka mwaka 1967, miaka 7 baada ya Gabon kudai uhuru kutoka kwa Ufaransa. Wakati wa utawala wake, Omari Bongo alikuwa bingwa wa Francfric, mfumo ambao Ufaransa ilitumia ili kudumisha nyanja ya ushawishi katika nchi ambazo nyingi zilikuwa koloni lake. Mfumo uliowapa viongozi wa Kongo wa Afrika dhamana ya usalama kwa matakwa na masharti fulani ambayo yalionekana kuifaidisha Ufaransa kwa kiasi kikubwa. Mfumo uliotengeneza viongozi vibaraka waliojali matumbo yao na matakwa ya mabepari na kuwaacha wananchi wakiteseka kwa umaskini. Omari Bongo akaishia kuwa rais aliyeng'ang'ania madaraka na kutawala Gabon kwa muda wa miaka 42 kabla ya kifo chake mwaka 2009. Utawala wake uliandamwa na shinikizo la umma, machafuko ya kijamii na ghasia. Mkuu huyu wa nchi alikuwa na sifa ya kleptocrat, yaani mtawala anayetumia mamlaka yake kuiba rasilimali za nchi na kujifaidisha yeye pamoja na wanaye. Omari Bongo akawa mmoja wa marais matajiri zaidi duniani, huku mali zake zikitokana na ubadhilifu wa fedha na wizi wa rasilimali za nchi, hasa mafuta. Kwa upande wa pato la taifa, yani GDP, Gabon ni mojawapo ya nchi tajiri zaidi barani Afrika, na rasilimali yake ya mafuta huchangia 60% ya mapato ya nchi, lakini theluthi moja ya watu wake bado wanaishi kwa umaskini kwa kipato cha chini ya $5 kwa siku. Hii ni kulingana na takwimu za World Bank. Omari Bongo ambaye katika utawala wake anadaiwa kuiba na kujilimbikizia mamilioni ya pesa, tabia yake ya ubinafsi na utawala mbovu haikumwacha bure mwanaye ambaye alirithi kiti cha baba yake punde alipofariki mwaka 2009. Shutuma za ufisadi zikatoka kwa baba kwenda kwa mwana. Uchunguzi wa Pandora Papers au nyaraka za Pandora, tulishawahi kuandaa makala inayohusu nyaraka za Pandora, unaweza kuisikiliza kupata mwanga zaidi. Uchunguzi huu wa nyaraka za Pandora uliofanywa mwaka 2021 uligundua kuwa Ali Bongo ambaye ni mwana wa marehemu Omari Bongo kuwa na uhusiano na mashirika ya siri ya nje na alihusika kugushi fedha na kujilimbikizia mali kupitia offshore accounts. Wachunguzi wa nchini Ufaransa mwaka jana waliwashtaki ndugu wanne wa Ali Bongo kwa ubadhilifu na ufisadi, na wanaamini kuwa Omari Bongo na mwanae Ali Bongo walinufaika kwa njia za udanganyifu kutokana na milki ya mali isiyohamishika iliyopatikana ikiwa na thamani ya zaidi ya euro milioni 85 ambazo ni takriban shilingi bilioni 231. Ali Bongo Ondimba alirithi wadhifa wa kisiasa wa babake na maslahi ya kibiashara ambayo yalitumika kukusanya na kujilimbikizia fedha takriban dola bilioni 1. Utajiri wa Ali Bongo Ondimba unamfanya kuwa mmoja wa watu tajiri zaidi barani Afrika. Rais huyu ambaye Jumatano ya tarehe 30 alipinduliwa na jeshi, amekuwa akilaumiwa kwa kusimamia vibaya uchumi wa taifa na kutumia nafasi yake kujiinua yeye na familia yake. Mtoto wa nyoka ni nyoka tu. Usemi huu unamwangukia vibaya Ali Bongo Ondimba. Viongozi wakuu wa kijeshi wa nchini Gabon walitangaza Jumatano tarehe 30 Agosti kwamba wamemweka Rais Ali Bongo Ondimba katika kizuizi cha nyumbani kwa nia ya kumuondoa madarakani baada ya miaka 14 ya uongozi wake mbovu. Mapinduzi hayo yamekuja ikiwa ni siku chache tu baada ya Bongo kuchaguliwa tena kuwa rais kwa mara ya 3 mfululizo, jukumu alilorithi kutoka kwa babake, rais wa zamani Omari Bongo. Je, wasifu wa rais huyu upoje?
historia yake ipo vipi, na ameacha urithi gani ama legacy gani kwa taifa la Gabon. Kaa nasi katika makala hii maalum kabisa kujua mambo mengi ya mhusuyo kiongozi huyu ambaye amepinduliwa. Ali Bongo Ondimba ni mwanasiasa wa Gabon ambaye amekuwa rais wa Gabon kuanzia mwaka 2009 hadi 2023. Alizaliwa Februari 9 mwaka 1959 huko Brazzaville, mji mkuu wa Jamhuri ya Kongo. Jina la baba yake lilikuwa ni Albert Bernard Bongo. Baadaye akabadilisha na kuitwa Omari Bongo Ondimba na akawa rais wa Gabon aliyetawala kwa miaka 42 kuanzia mwaka 1967 hadi alipofariki mwaka 2009. Mama yake alikuwa ni Josephine Kama ambaye alibadilisha jina pia na kuitwa Patience Dabani. Kubadili dini kwa familia ya Bongo mwaka 1973 na kufuata dini ya Uislamu ulisababisha mabadiliko ya majina ya familia. Ondimba alipokuwa na umri wa miaka 9 alipelekwa katika shule ya kibinafsi huko Newil, Ufaransa, ambako alimaliza elimu ya msingi. Ali Bongo Ondimba aliendelea na alisomea sheria, akahitimu chuo cha umma cha Pantheon Sorbonne huko Paris mwaka 1978 na alipokea udaktari wake kutoka chuo kikuu cha Wuhan nchini China mwaka 1980. Mama wa Ali Bongo, Patience Dabani, alikuwa mwimbaji maarufu wa nchini Gabon. Jambo hili lilimshawishi mwanae na hatimaye aliamua kufuata nyao za muziki za mamake na akatoa albamu ya funk ya mwaka 1978 punde alipohitimu chuo. Akaipa jina la A Brand New Man. Lakini kwa kutiwa moyo na babake, Ali Bongo aliachana haraka na kazi yake ya muziki ili kufuata matamanio yake ya kisiasa. Ondimba alijihusisha rasmi na siasa mwaka 1981 alipojiunga na chama cha Gabon Democratic Party PDG, na mapema mwaka 1983 alichaguliwa na kamati kuu ya PDG, kamati iliyomfanya kuwa mjumbe wa baraza la mawaziri la babake, na akapanda nyadhifa hadi akawa mwakilishi binafsi babake katika shughuli za kiserikali. Alitumikia nyadhifa mbalimbali, hatimaye hapo baadaye akateuliwa kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano, nafasi aliyokuwa nayo kuanzia mwaka 1989 hadi mwaka 1991. Marekebisho ya katiba yaliyoweka sharti la umri wa miaka 35 kwa mawaziri yalisababisha kuondoka kwake katika nyadhifa hiyo. Licha ya hili, babake mzazi aliendelea kumshikisha nyadhifa mbalimbali kati ya mwaka 1991 hadi mwaka 1998. Ilipofika mwaka 1999, Ali Bongo aliteuliwa kuongoza wizara ya ulinzi, nafasi ambayo alishikilia hadi kifo cha babake kilichotokea mwaka 2009. Licha ya kupewa jukumu la kuiongoza wizara ya ulinzi katika maisha yake ya kisiasa wakati wa uhai wa babake, Ali Bongo alizidi kufurahia nafasi za upendeleo alizopewa na babake, kitu kilichomfanya kula mshahara na marupurupu mengi ya bure tu. Alikuwa makamu wa rais wa PDG mwaka 2003 na ilipofika mwaka 2006 alipandishwa cheo na kuwa waziri wa nchi, huku akibaki na nafasi ya waziri wa ulinzi. Alichaguliwa tena kuwa makamu wa rais wa bunge mwaka 2006 na 2008. Swala hili likawafanya wananchi wa Gabon kupitishwa katika maisha ya uongozi iliyo chini ya familia ya Bongo kwa muda mrefu sana. Kama ilivyoonekana, ni familia inayojua jinsi ya kung'ang'ania mamlaka na madaraka, na ni familia inayojua kuchuna mpaka mfupa. Punde baada ya kifo cha baba yake mwaka 2009, urithi wa Ali Bongo katika kiti cha uraisi haukushangaza. Hii ni kutokana na miaka iliyotumika ndani ya duru ya kisiasa ya babake. Baada ya kifo cha Omari Bongo, Gabon ilifanya uchaguzi mwishoni mwa mwaka 2009 ambao ulithibitisha tena jukumu la familia ya Bongo kutawala wananchi wa Gabon. Hata hivyo, tangazo la ushindi wake ulifuatiwa na maandamano makubwa na vurugu na kusababisha vifo vya watu kadhaa. Jaribio la upinzani kupinga matokeo ya uchaguzi hatimaye lilishindikana na kutengeneza njia kwa Ali Bongo kuongoza nchi kama alivyofanya babake, naye alikuwa na malengo ya kuitafuna Gabon
na kung'ang'ania madaraka mpaka mwisho wa maisha yake. Katika uchaguzi wa pili wa kiti cha uraisi, Ali Bongo alishinda kwa kura chache katika uchaguzi uliofanyika mwaka 2016. Uchaguzi ambao ulizua tena wimbi la machafuko kote nchini baada ya upinzani kupinga matokeo. Mpinzani mkubwa wa kisiasa wa Ali Bongo, John Ping, alifikia hatua ya kujitangaza mshindi hata baada ya ushindi wa Ali Bongo Ndimba kuthibitishwa. Lakini hakuweza kufanya lolote. Kwa mara nyingine tena, familia ya Bongo ikashika nchi. Kivumbi kilipotulia, Bongo alijaribu kujichora kama wakala wa mabadiliko. Upya na ubunifu, yani renewal and innovation, ikawa kauli mbiu yake. Akabadilisha maofisa wa serikali kutoka enzi za babake na kuchukua kizazi kipya. Lakini mpango wake ulishindwa kuwashawishi wapinzani wake ambao bado walimuona kuwa mjuzi mdogo kuliko babake na ni rais ambaye hajui mahitaji ya wananchi wa Gabon kutokana na malezi yake ya upendeleo aliyokuwa nayo toka utotoni. Alikuwa ni rais mwenye matumizi ya kupita kiasi, hasa kwenye magari ya kifahari. Sehemu kubwa ya utawala wake pia imechafuliwa na uchunguzi wa kina na taasisi za Ufaransa kuhusu tuhuma za ubadhilifu unaohusisha mali ya familia ya Bongo. Hata hivyo, Ali Bongo ametambuliwa na baadhi ya wachambuzi wa kisiasa kwa kutekeleza mageuzi kadhaa muhimu ya kisiasa nchini humo, hasa katika sekta ya maliasili na misitu, mazingira na mbao. Alipitisha sheria ya kupiga marufuku usafirishaji wa mbao nje ya nchi. Pengine hiyo ilikuwa mojawapo ya hatua zake muhimu ambazo zilikuwa na athari katika maendeleo endelevu ya sekta ya mbao nchini Gabon. Kwa sera zake, Ali Bongo amesaidia uchumi wa Gabon. Kwa miaka miwili toka uchaguzi wa mwaka 2016, mambo yalikuwa ni yale yale na wananchi walizidi kupitia mifumo mibovu ya kisera. Koloni hilo la zamani la Ufaransa ni mwanachama wa OPEC, lakini utajiri wake wa mafuta umejilimbikizia mikononi mwa wachache, na karibu 40% ya Wagabon wenye umri wa miaka 15 hadi 24 hawakuwa na kazi mwaka 2020 kulingana na Benki ya Dunia. Mapato yake ya mauzo ya nje ya mafuta yalikuwa ni dola bilioni 6 kwa mwaka 2022 kulingana na US Information Administration. Unaweza ukajiuliza rais huyu alikuwa anafanya nini katika kipindi cha miaka 14 ya uongozi wake? Hali ya Bongo ilibadilika ghafla Oktoba 2018. Alisafiri hadi Riyadh nchini Saudi Arabia kwa matibabu baada ya kupata kiharusi, ingawa washauri wake na watu wengine wa karibu walikataa kufichua zaidi kuhusu hali yake ya afya. Kukosekana kwa Bongo kwa muda mrefu, takriban miezi 4, kulisababisha uvumi mwingi kuhusu afya yake kudhoofika, lakini ilipita wiki kadhaa kabla ya serikali kumteua makamu wa rais Pierre Claver Maganga Musavu kama rais wa muda ili kuhakikisha uendelevu wa masuala ya kiserikali nchini Gabon. Ali Bongo alijaribu kuzima uvumi wa hali mbaya ya afya yake kwa kuonekana katika televisheni tarehe